Jina langu linaitwa Timothy Kiara, mimi ni mwenyekiti wa chama kinaitwa Tuckman Saccos. Kirefu chake ni Tanzania Christian Men Network Saccos. Hii ni Saccos kwa ajili ya wanaume wote wa Kristo Tanzania. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana mafunzo, kupeana uelewa jinsi gani wewe kama Tanzania unaweza ukaweka akiba katika kazi unazofanya. Tumegundua kwamba Watanzania wengi wanashindwa kuwa na tabia ya uendelezo wa kujiwekea akiba. Tuckman Saccos inakuja kama suluhisho kwamba wewe kama mwanaume Mkristo tunakukaribisha ujiunge kutoka kwenye level yoyote ya maisha, kutoka kwenye kaliba yoyote ya maisha unaweza kujiunga, kwa sababu tunaruhusu unaweza ukaweka pesa kidogo unavyoweza. Kwa mfano, tunajua kwamba ili ujiunge unatakiwa jumla uwe umelipa 200,000 ya hisa, 120,000 ya akiba na 25,000 ya kiingilio. Lakini tunaruhusu ulipe kidogo kabisa, 50,000 tu. Unalipa 50,000, tunakufungulia account ambayo hizo 50,000 pia zinaingia kwenye hisa na akiba zako. Alafu zingine unazichangia kidogo kidogo. Unaweza kulipa hata 1,000 kwa siku, 2,000 kwa siku, 3,000 kwa siku, kutokana na shughuli zako unazofanya. Nafahamu kwamba vijana wengi kama mimi, kama mwalimu, ninapofundisha vijana wengi kuhusiana na habari za ujasiriamali, vijana wengi wanafanya shughuli ambazo zinaingizia 5,000, 10,000 kwa siku. Akishatoa 8,000 ama 6,000 ya kula, anabakia na 4,000 tu. Sasa hiyo 4,000 anaiona kama ni ndogo sana, haiwekeki. Lakini ukichukua 4,000 mara siku 5, tayari una 20,000. Ukichukua mara wiki 4, hiyo ni 80,000. Kwa hiyo tunakaribisha Tuckman Saccos. Tutakuruhusu uweke hata 2,000 kwa siku. Uchange taratibu mpaka ufikie hatua ya kukamilisha usajili wako ambao ni 300,000 na 500,000. Sisi hatubagui mtu yoyote. Kama wewe ni bodaboda, wewe ni bajaji, wewe ni dema taxi, wewe ni mfanya usafi, wewe ni engineer, ni mwasibu, wewe ni daktari, tunachokuomba ni kitu kimoja tu: uwe tayari kujifunza kwa fani zako, uwe tayari kuwekeza na kuweka akiba pamoja na hisa. Kiwango cha chini kabisa ndio hicho ambacho tumekitoa. Watu wengi wanapotafuta kufanya mambo makubwa wanatafuta wawe na hela kubwa, lakini hela kubwa inajengwa na hela ndogo. Tunasema kwenye kisemo cha Kiswahili, tunasema kwamba badubandu kubandua gongo zima, lakini kwamba kidogo kidogo inajaza kibaba. Kwa hiyo unaruhusiwa kabisa kuweka hela kidogo kidogo, na baada ya muda utajikuta kwamba umetimiza malengo na unaweza kufanya mambo yako. Na pia unapotafuta kutoa mkopo, tunapotoa mikopo, mikopo yetu sio kama benki. Mikopo yetu tunatoa kwa udhamini wa watu ulionao pale kwenye saku. Kwamba mimi kama nataka kukopa, ninadhaminiwa na marafiki zangu wawili ambao nimekuja nao kwenye saku. Kwa hiyo unapoingia, unashauriwa uje na marafiki zako, ili kwamba wao wanapoweka hisa na akiba na wewe unapoweka hisa na akiba, siku inafikia unataka kukopa, wale wanakuwa wadhamini wako, unakopa, unakwenda kufanya shughuli za maendeleo, unajiinua kiuchumi. Tunasema Tuckman ni suluhisho la mtaji. Na maono makubwa ambayo tunategemea mpaka mwaka 2025, huko tumeanzisha benki yetu ya microfinance bank ya Tuckman. Jina naitwa Victor Jerome, ni meneja wa ujasiriamali katika fani ya ushirikishaji na biashara. Kiukweli Tuckman Saccos imenifaidisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nimeweza kupata mikopo mara kwa mara, nimeshakopa zaidi ya mara 3 na kurudisha kwa wakati, na hii mikopo imenisaidia mimi kuweza kununua vifaa mbalimbali ambavyo vinaniwezesha mimi kuweza kupanua zaidi biashara zangu ambazo nazifanya na kuweza kuwafikia pia wateja wengi na kutoa huduma zangu vizuri kwa ubora unaotakiwa. Ninaikubali sana Tuckman Saccos kwa sababu inatusaidia sisi wajasiriamali na wakati kuweza kukuza mitaji yetu, kwa sababu wakati mwingine ni vigumu kuweza kupata mitaji inayotakiwa. Unaweza kukuza mtaji kwa kiasi kubwa sana na kuweza kuboresha zile huduma ambazo tunapeleka kwa watumiaji, huduma ambao wanatuzunguka. Na kwa asilimia kubwa, naomba nitoe wito kwa wanaume wenzangu, hasa wanaume wa Kristo, kuweza kujiunga na Tuckman Saccos kwa sababu ni suluhisho la mitaji, lakini pia inatusaidia sisi kuweza kukutana, kufahamiana na watu wengi zaidi, kuweza kupata mikopo nafuu na kulipa nafuu,
na kuweza pia kuweza kutanua wigo wa biashara zetu, wigo wa huduma ambazo tunatoa kwa watu mbalimbali wa Tanzania wenzetu, na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa naomba niwakaribishe, karibuni sana Tacmen Saccos, suluhisho la mitaji zetu. Mojawapo ya faida ya kujiunga na Tacmen Saccos ni kwamba unakaa kwenye kikundi cha watu sahihi. Unakutana na watu ambao wanaweka akiba zao na kununua hisa mara kwa mara. Hiyo inakusaidia kujenga nidhamu ya kuweka akiba. Watanzania wengi hatuna hiyo nidhamu ya kuweka akiba kwa sababu hatujalelewa hivyo, hatujakulia hivyo. Kwa unakuta tunapata 100,000 tunatumia 100,000. Mwisho wa mwaka unakuta hatuna pesa. Unapokuja Tacmen Saccos unajifunza nidhamu. Viongozi watakukumbusha mara kwa mara, ndugu yangu, hujaweka akiba yako, hujanunua hisa zako. Hii itakusaidia kujenga nidhamu na tabia ya watu wanaofanikiwa. Watu wanaofanikiwa siku zote wanajifunza nidhamu ya kutengeneza budget, wanaishi katika budget, na ndani ya budget kunakuwa na pesa wanazitenga kwa ajili ya akiba na kwa ajili ya kuwekeza kama hisa za Tacmen Saccos. Hakuna wasiwasi tena. Ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako. Chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama. Pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai. Pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam. Au tupigie kwa simu namba 0786782111 au 0785403023. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. LinaFeeds, chakula bora kwa mifugo bora.